tunataka ya kwamba zile appointment ambazo zinafanyika na serikali kuu, tunataka kuona sura ya kaunti ya Isiolo. Na sura ya kaunti ya Isiolo sio ya jamii moja. Tunataka kuona jamii zote zikiweza kuhusishwa, kwa sababu hapa kaunti ya Isiolo ni kama mji wa Nairobi. It's a cosmopolitan county. Na kwa hivyo basi, kama ikiwa governor alichaguliwa jamii hile ingine, tunataka kuona national government pia wakiangalia jamii wale wengine ambao labda ni minority. Kwa hivyo tunataka wakati wa appointment ya mambo ya serikali iwe balanced, ndio watu waweze kujumuishwa na ndio watu wote waweze kujisi kwamba walipigia ile serikali kura na walijenga ile serikali. Jambo la pili ni tukija katika county government, Mheshimiwa Abdi Guyo, tuko na imani na wewe. Kura zote sisi wote tulikupatia kama gavana wa kaunti ya Isiolo ili uweze kutusaidia katika mambo ya kuinua uchumi wa kaunti hii. Jambo la kwanza kile ambacho tungesema ni serikali iweze kuangalia mirandi ambayo ilianzishwa aidha na serikali iliyopita. Waweze kukamilisha ile mirandi ndio iweze kuja na kusaidia wananchi. Tuna mambo mengi ambayo yameanzishwa hapa. Kuna soko, kuna kiwanja cha ndege, kuna ofisi za serikali ambazo zimeanzishwa hapa, na miradi mingi ambayo imeanzishwa hata kule Mwangaza. Kuna dispensary ambazo zimeanzishwa kule Burat, kule katika sehemu zingine, na ile miradi haijaweza kukamilishwa. Niombi letu sisi kama viongozi ya kwamba serikali iweze kutilia mkazo ile miradi iweze kukamilika ili iweze kusaidia wananchi. Tunataka gavana ambaye alichaguliwa Abdi Guyo aweze kuangalia ni wapi ambapo asiegemee jamii yoyote. Aangalie jamii zote equally. Na mimi nataka kuwa so specific kwa president wetu ambaye ni Ruto, nikimwambia akumbuke sisi kama jamii hata 2017 tulimjenga, tulijenga hiyo serikali na bado tukabaki nje. Sasa hizi kwa sababu tayari ashapeana CSS, tunamuomba sana aangalie inclusivity. Wakati anapeana hizo nafasi zingine zimebakia, angalia jamii zingine, kwa sababu kuna wale tumesema, kuna jamii ambao tayari washapata elective seats na pia tena wanaendelea kupata hizi appointments. Tunaomba angalie inclusivity na sana sana pia angalie gender, kwa sababu hapa Isiolo County ni cosmopolitan county. Tungeomba serikali iliyoko juu, serikali ya Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais mpya, angalie jamii zote ambazo ziko Isiolo, kwa sababu jamii zingine zimepata viti za kisiasa, jamii zingine nazo ziangaliwe kwa viti za appointment za rais wa Jamhuri ya Kenya. Na vile vile hata kwa county government tungeomba Mheshimiwa Gavana Kayole vile vile afanye hivyo, na asikuwe na mapendeleo masukumo ni watu fulani, vikundi fulani, kwa sababu tunajua kuna vikundi vya wakora wengine wanajipanga kwa groups za watu kwenda kuintimidate governor, kuambia si tunataka huyu, tunataka huyu. Ni governor achukue the most qualified person, na yeye mwenyewe ajue ni viongozi gani atachukua. Nataka kupatiwa viti vikubwa. Mheshimiwa Rais, patia watu ambao wataweza kuhakikisha kwamba jamii zote zimepata haki, kwa sababu hapa Isiolo ni cosmopolitan. Viti ambazo tuta kama kuna kitu umetupangia hapa Isiolo, kile unaweza kutupatia, patia mtu ambaye amesimama na wewe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Patia mtu ambaye ataweza kufuatilia kila jamii ipate haki, kwa sababu sisi zote tumechangamana hapa. Hata tukiangalia kaunti yetu vile tuliweza kupata viti, hata ingawa nilipoteza kidogo, ninajua ziliweza kugawanyika katikati. Utaona sura ya vile mambo yalivyo, viti tano pande hii na viti tano pande hii ingine. Kwa hivyo inahakikisha kwamba hapa kuna hitaji usawa wa jamii. Serikali yake imeingia, hatukuwa na matumaini hiyo serikali itakuwa ni serikali ya mwananchi wa kawaida. Sisi tunataka wakati anapanga serikali yake Isiolo County akumbuke Isiolo County ni county iko speciali kivyake, na ni speciali ni kwa ajili tuko highly cosmopolitan, tuko jamii wote, na inadhihirika na jinsi tulipiga kura. Tunajua tayari amepeana nafasi za CS huko juu, kuna CS imebaki, kuna PS, parastatos, ambassadors,
sisi tungetaka katika hiyo serikali yake jamii yetu pia ihusishwe. Ni kwa ajili mara mingi previously wakati serikali imeundwa huko juu, wakati tulijenga Jubilee, iliangalia pande moja ikabakisha pande nyingine ya watu wa Isiolo. Na tunasema due to the nature of how special Isiolo County is, being highly cosmopolitan, na ikuwa na dichotomy ya faith za Kenya, sisi tunataka pia tukue ndani ya serikali yake.